sio nyama ya kuku, sio nyama ya ng'ombe, mbuzi au kondoo. Inakwenda kugeuka kwa bucha ya nyama, nyama ya binadamu. Na mimi mbeba maono, mimi. Wewe si unajua mbeba maono wawi mpaka mwisho, mpaka ujumbe ufike. Si unajua hiyo habari? Si unajua, si ndio? Sasa nyumba hii inakwenda kugeuka kuwa bucha, bucha ya nyama ya binadamu, na binadamu huyo mimi mbeba maono namuona ni mwanamke, mtoto mwanamke. Vipi bebi? Yaani nimezunguka nyumba nzima mpaka kule nyuma haupo. Kumbe umekaa kibarazani. There is something and I know you. Unajua kwa nini niko hapa kibarazani na siko sawa? Me, I don't know. Sijui bwana. As long as nahatarisha maisha yangu. Na hakuna kitu sipendi kama kutokuishi kwa amani. Hivi unadhani mume wako ni mjinga kiasi gani awe kimya siku tatu zote ukae hapa? Alafu yuko tuli. Isijekuwa anajua kila kinachoendelea na nitafutia genge la wahuni waje kuniteka hapa wanipige nyororo huku nyororo kule, nije kuharibiwa ukubwani kwa vitu ambavyo naona kabisa vya kunihatarishia wanaume wangu. Ah, ni bwana wewe. Kwa hiyo ndo tatizo lako. Siko sawa, sina amani sasa hapa. Una amani wapi? Amani wa nini wakati uko na viki hapa? Huyu amani akija na kaapi kwenye nyumba. Sasa wewe unaona mumeo ni mjinga? Asitafute mkewe. Basi subiri basi usipanike. Yaani ukikasirika ndo unazidi kuwa mzuri. Sikia nikwambie. Mimi ule na mmoja. Na kila kitu kiko sawa. Kila kama uamini pia, ngoja nimpigie hapa nikuthibitishie, alafu wewe ndo utaniambia. Siku uliondoka, uliacha nalia na majonzi, kwenda kuishi mbali nami, oh Georgina mama. Sipate usingizi. Georgina wangu anapiga we, jamani we. Oh my God. Hello baby. Obe mume wangu mpenzi. Habari yako? Habari yangu. Mimi ari yangu mahanunu. Ofu kubwa kwa wewe mbali ya upeo macho yangu mke wangu. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Nakumiss sana. Nakumiss pia sana to my love. Yaani sasa hivi nyumba hii inaona kama uwanja wa taifa. Nazomewa paka na mapanya usiku. Jana nimelala kuna panya moja linasikitika juu ya dani. Mimi naona niko peke yangu kitanda kaa kavuli. Hapana, pia ngoja niambie unarudi lini kwanza. Kesho mapema atakuwa tu hapo nyumbani. Mapema sana Khadija sijali. Kesho. Wow. Haya, sasa mimi sunanjuaga mmeko na masuala ya mapishi. Kesho nakupikia pishi moja linaitwa binda binda. Kupata kuna Mungu. Unalijua hilo? Aya bwana mimi nikatia kuliona siri hii na chaliona kwako. Aya vipi lakini mvua huko? Ah, bado huko kulikuwa tena mawingu leo. Hakuna shida yeye. Ila ngoma ilisha salama jana, si ndio? Ngoma mbona iko vizuri tu, yani watu wamecheza hapa nilipo, bibi amekusalimia sana kina shangazi. Tukuje tukupombea ukupe. Wewe basi umecheza kama unafikiri baba wewe ndio nini yani? Lakini mimi sijacheza hata sana bwana, nimecheza tu kidogo. Wewe nakujuaga wewe. Bwana bibi bye bye. Haya poa mke wangu, msalimie bibi. Haya zetu. I wish na mimi ningeomba kwenye ngoma. Wengi wanauliza wewe umkwe tena mcheza show. Ninge vimenye. Wow, yes.
Sasa hapo moyo wangu una furaha. Umenisikia? Na nilivyosikia yani akaona kupokinya nikampigia ngoma mdomo. Yaani wewe una akili wewe. Haya basi sawa. Sasa hapa kuwa na amani. Na sasa umelisikia lenyewe lilivyo huko. Jinga kubwa hilo. Sio mjinga bwana mume wangu na wewe nini? Ah wewe sasa unataka kusema yule mjanja mbele yangu unamsifia? Ah sio mjanja kwenye mambo yale. Ile yule tu sio mtu. Eh haya ende zake sasa asiingilie penzi letu. Basi ingilie. Ala sasa? Nimekuja, nilikuwa naangalia nguo nifue kabla sijaondoka. Lakini wewe siamini nimekuta nguo moja tu kabatini ile nyeupe. Mimi na nguo mbili tu maisha yangu kwa sababu nikianza kuvaa masuti hapo wataniona naringa. Na watu walivyo wanataka kuchagua maskini mwenzao akawatetee bungeni. Nikiingia bungeni ndo nitaanza kuvaa suti zangu. Wewe huku lazima uigizie siasa bengine unaigiza. Lazima unaone mikaa wao. Basi safanya hivi, kabadilisha basi uvele nyeupe kusudi nifue. Ah labda hivyo, labda hivyo, labda hivyo. Ila kuna badilisha nguo tu amna mengine. Eh sawa, hamna shida. Chande mwana. Na mama. Na huu mama wako. Naelewa mama. Na huu mwa ila natamani kitu kutoka kwako mwanangu. Sio kama tawai. Ni kitu gani mama hicho? Natamani kitu kutoka kwako. Cha kwanza kabisa. Natamani ningemuona mkwe wangu, yani mke wako wewe. Natamani ungeoa mwanangu, nifurahi na marafiki zangu, nicheze na majirani zangu. Ila sio kama tawai. Mwanangu. Mama. Hebu acha kuongea kitu kama hicho. Hebu acha kuongea kauli nzito na kauli tata kama hizo. Eti unasema utawai. Unatamani. Mama, utaishuhudia harusi yangu, utacheza na wajukuu zako na kila kitu ambacho unakitamani kitakuwa sawa. Mama, mbona wewe unapona mama? Tena hapo kuna wajukuu niko bado sijakwambia. Nilitamani kwanza uoe. Afu nije kuna wajukuu. Hayo ndo mambo ya msingi ambayo niko natamani kwako. Mama, uoe nicheze nicheze harusi na marafiki zangu, kisha nipate wajukuu, nicheke na mkwe wangu. Kwa hiyo mwanangu, naona kama sijui kama nitawai. Naona kama nimechelewa mwanangu. Mama, narudia tena. Hujachelewa na wala. Hebu acha kujikatia tamaa mama. Mama, kuna manabii waliumwa mpaka wakaoza mbavu, lakini hawajawahi kukata tamaa wala hawajawahi kukufuru. Unavyosema hivyo mama yangu, unakuwa unamkosea Mwenyezi Mungu mama. Unamkosea Mwenyezi Mungu. Haya, sijui bwana. Mungu mwenyewe ndo anajua, lakini natamani nipate hivyo vitu viwili mwenyewe nitakuwa na furaha. Mama, dunia iliumbwa kwa maneno pamoja na imani. Mungu alitamka mlima uwe na ukawa. Alitamka ardhi iwe na ikawa. Mdomo wako unaweza kuumba chochote kile mama. Hebu toa hiyo taswira mbaya na nayo maneno machafu kwenye mdomo wako mama. Mimi yangu ndo hayo tu. Unakosea mama. Hapana mwana. Safiri huyo. Tambia mkio. Safi unapofunga ile geti kama unagomvina. Hebu kwanza ni wao jamani. Au hujanimisi wewe? Nikumisi. Eh? Nikumisi. Niambie. Safi. Kupendeza. Hata na wewe. Kumbe kuna mtu anakupenda huko, si ndio? Eh? Wivo. Yaani siku mbili tu kwetu panatupenda kivipi? Hivyo. Watu wakina kijijini wakiudu kidogo mepauka pauka ni maji ya chumvi na nila kila kitu wakini iwe tofauti vipi. Wee wanantia mashaka ule mpigia goma kubwa ule wana mtindo wa kususa usiku. Wee wanumiza. Sikia sasa. Kwani kule mini meenda msibani. Kule mini meenda kwenye raha furaha. Tu mecheza kigoma ila misijicheza sana. Wewe. Kidogo tu. Nevo kujua wewe. Aa nimisikitu. Ukisikitu. Ninaingia tu kidogo natoka. Nitapata habari zako na dako sikitiko. Najua hana nani. Sikia. Kijana kanigandishi. Na salamu nyingi tu. Ah, kwa nani? Bibi anakusalimia. Ah, bibi anasemaje?
Kamisi mume wake hutaki kwenda? Taenda. Kweli? Taenda mambo kidogo ya mimi bado bado taenda. Kina dada kina shangazi wote wamekumisitu wamesema tu nikufikishie salamu. Basi nimefika. Okay, sawa. Basi hamna shaka. Mimi hapa nilikuwa natoka lakini kwa sababu umerudi unatakaje? Encho kwanza. Ndio. Nimechoka, nataka massage. Unishonyoshe miguu, mgongo, nimechoka sana mume wangu. Na pia siwezi kufanya chochote. Sasa kuna mafuta yale ya mgano nitakufanyia massage ya mafuta ya mgano. Unajua ilivyokuwa magumu. Bwana acha matano, okay. Mimi nimechoka. Haya basi kia, sasa wewe nenda kaoge, pumzika. Mimi kwa sababu umerudi acha nitoke, niende dukani kachukue mahitaji na nilikuahidi kwamba nitakupikia chakula kizuri, wewe niachie mimi sasa. Yani, wewe ndio umenioa. Ah, yani mimi najua tayari umeshapika shuli niambie kinaitwaje shuli. Ah, binda. Ngoja kachukue vifaa vyake kwanza, usikie. Chakula gani kinaitwa binda? Binda, tulia hiyo. Kweli? Hilo kuku hilo. Ah, yeah. Umependeza lakini. Na wewe pia. Sema uko hoi sana. Umechoka wewe? Ah, umechoka mke wangu. Ah, jamani vilima vingine. Washa friji. Ah, mbe mshelewe. Ah, Master Music. Samofi. Asante kwanza nishukuru kwa mchongo ulionitia. Hiyo namba moja, wewe ni swaiba yangu na unajua sisi ni makada. Makada wakubwa. Tunaojua mbinu za kushindanisha. Yale mzee wa maformula yale, maformula ya ushindi ya. Na mgombea akijichanganya kidogo na muimbia na nyimbo ni hizo jua mzee wa nyimbo. Eh, yani wewe tunampiga mixing grill, ile mixing grill ile. Samofi unaielewa hiyo? Mfano kuna ile tunamwimbia hata marijani ile. Ama kweli walimwengu mama. Hatuna wema wala shukurani. Mako jua wabunge unavompigania hivi siku za mwanzo hizi. Fresh kabisa. Sasa ngoja aingie mjengoni. Wengi wanabadishaga namba, akachakuwa mheshimiwa. Pulukuchunde, kachaguliwa kuwa waziri au naibu. Wanaibu, yaza. Akisha kuwa naibu, tayari. Anakibastola, kisha pio pio, kiko hapa. Agusiki. Umkaribi, mlimwanga ikia kwenye mwanga na nini na nini. Mvua na jua apate ushindi. Saivi ya wajui tena. Nakuja basi nakuja kaka nakuja najua umeniita wewe mjini hapa tuje tuhangaike tupate maokoto. Hapo. Aya sawa. Nakuja. Lakini nilikuambia mimi siko sawa ndugu yangu. Sipo sawa. Naelewa sasa unaniambia sawa bila hela hiyo. Simaanishi mambo ya hela lakini haya. Sawa. Naomba uishi hivyo ujue ndugu yangu hayuko sawa. Nimekuelewa sawa. Wewe. Msema. Mume wangu. Una siku ya tatu hujakata maji mwilini mwako. Nimekuandalia maji. Yapo uchangamshe mwili wako. Wewe nilikwambia nataka kuoga. Nilikuomba maji ya kuoga mimi. Nilitaka maji ya kuoga? Unajipendekeza eti? Kwani mwenye bafuni sipajui? Mapenzi gani hayo? Leo unako na mapenzi hayo? Kwani mimi bomba silijui lipo nikachota maji nikaoge? Una watu unaowapenda, unataka mimi tena bado unanichokonoa? Au ndio umenifanyia limbwa hata eti univuruge akili, nirudi katika msimamo wa awali. Kule zamani nilipokuwa nakupenda. Mimi siogeki kisha kwambia. Tena uniache. Wewe kaaba ukamtengee mtu maji akaoge. Wewe ni kaaba tu. Kaaba kama unajipanga barabarani. Mume wangu. Lakini mimi ni kaaba tu. Wewe si ni kaaba tu. Wewe una tofauti gani na unapanga mfoleni barabarani? Hayo mato. Ah, niache mume wako nini bwana. Hata kuku na njiwa wana wanawake zao. Mume wangu, hayo matusi yanapita kikomo.
unanitukana kupita kiasi. Najua nilikosea, naomba unisamehe. Samehe sana mume wangu. Unanitafuta mapema hii? Unataka kujua rangi yangu eh? Angalia mtu akikuona kama mzuri mzuri. Nikajidanganya wewe tunaoa mwanamke mzuri. Kumbe uzuri wa mwanamke sio urembo, ni tabia. Yaani wewe.